tunalifinya ya nini? Sawa. Wewe mwa ameenda tu hivyo. So jana kwa ameenda. Wewe ngoja tukutane nitakufinya. Utashangaa. Wewe finya na yeye. 1 week later. Eh, nilikwambia vitu vidogo vidogo ndio vinapea watu wasitani. Unaona akwa anaweza kununua tu mask ya 10 pop peke yake. Mask ya 10 pop peke yake. Guys, kununua mask peke yake. Sasa si ni mboto si. Eh, vitu vidogo tu hivi bana. Ah, niko sawa bana. Vitu vidogo vidogo ndio vinapea watu wasitani. Sasa nitafanya hivi. Ngoja twende twende huko. Eh, vitu kama hii ndio inapea watu familia. Eh, mask ninataka nimwache leo. Eh, mask ndio nimepea. Think about your life!